Nasema hivi, kisha wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Anasema na watatu hawa ni umoja. Ndio maana nakufundisha, anasema Mungu ni mmoja lakini anazo nafsi tatu. Kwa nafsi yake ya kwanza Mungu anaitwa Baba. Nafsi yake ya pili anaitwa Neno. Sasa huyu Neno ndiye amepata majina kadhaa. Amen. Na kufundisha Mungu ni nani hapa sasa hivi mwanzoni. Neno amepata jina la Mwana. Sawa sawa? Umewahi kusikia watu wanasema tunaomba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Neno huyu amepata jina la nani? La Mwana, baada ya kuzaliwa duniani. Hapo mwanzoni, kabla hajaja kuishi duniani, alikuwa na jina moja tu, anaitwa Neno. Sawa? Yohana Mtakatifu 1:1. Maandiko yote nayo yataje, wewe unaandika. Amen. Yohana Mtakatifu 1:1. Anasema hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Sawa? Alipozaliwa duniani anaitwa Mwana. Yohana Mtakatifu 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Bwana asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee. Kwa alipozaliwa duniani anapata jina la nani? La Mwana. Lakini huyo Neno pia anapata jina la Yesu. Wakati malaika Gabrieli anakuja kwa Mariamu, Luka sura ya 1, anamwambia utazaa mtoto, utamwita jina lake nani? Yesu. Kwa hiyo tukisema Neno, tukisema Mwana, tukisema Yesu, tunazungumza nafsi ya pili ya Mungu. Amen. Mwana, Neno, Yesu. Bado tunazungumzia nafsi hiyo moja. Kwa hiyo usije ukachanganyikiwa, mtu anasema tunaomba yote kwa jina la Yesu, bado tunamsemea yule Neno. Tunaomba yote kwa Neno, tunamsemea Neno. Tunaomba yote kwa Mwana, tunamsemea Neno huyo huyo. Ni kitu kimoja, ni majina yanapishana, na majina yanapishana kwa sababu ya assignment, kwa sababu ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ya pili anaitwa Neno, Mwana au Yesu. Ni kitu kimoja ukitaja. Nafsi ya tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu mmoja ana nafsi tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Rais. Bwana asifiwe. Wangapi wanafahamu yai? Yai la kuku, la bata, yai. Kwa sababu nisiposema hivyo kuna mtu anasema labda kuna mayai ya kiroho. Sio la kiroho, lile la mwilini, yai. Unafahamu yai? Ukilichukua lile yai ukalipiga hivi, pale juu pana ile ganda la juu. Ukilipasua lile unakuta kuna kiini cheupe pale ndani. Sawa? Ukitoa kile kiini cheupe unakuta kuna kiini cha njano pale katikati. Lakini tukilishika lile moja, tuseme nimeshika mayai, tunasema nimeshika nini? Yai. Lakini lile yai linaitwa yai kwa sababu limetengenezwa na vitu vitatu. Wangapi wanafahamu parachichi? Parachichi. Sawa? Naelewa tu, naelewa. Ningekuwa huko Kagera, ningekuwa wapi, nasema parachichi, wangesema ni ufunuo. Baba mtumishi amepata ufunuo, kuna kitu kinaitwa parachichi. Ila kwa Mbeya parachichi ni jambo la kawaida. Sawa? Pana lile ganda la juu, pana ile nyama yenyewe parachichi, afu pana ile mbegu iko pale katikati. Lakini tukilichukua lile linaitwa parachichi. Nafundisha Mungu ni mmoja na nafsi tatu. Sawa? Kwa lile parachichi ni moja lakini inatengenezwa na vitu vitatu. Ukitoa kimoja sio yai tena, sio parachichi tena. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoliona hilo jua hapo nje, hilo jua unaloliona, hilo jua lina kitu kinaitwa mwanga. Yaani kuna hilo donge lenyewe ukiliangalia hivi unaona lile pale. Sawa? Lakini ili ulione hasa, unaliona kwa sababu lile jua lina uwezo wa kutoa mwanga. Kuna kitu chenyewe kinaitwa jua, lakini kuna expression tatu.
pana mwanga, pana joto. Unaona hili joto tunalolihisi hapa sio moto umewashwa, ni jua. Sawa? Kwa angalia sasa, tukiwa tunasemea lile donge lenyewe tunamsemea Baba, na nafundisha Utatu Mtakatifu sasa hapa. Ili nikisema Roho Mtakatifu usipate shida na mimi ninapokaza kusema habari za Roho Mtakatifu. Ile donge lenyewe unaloliona ni Baba. Ule mwanga wenyewe, ule mwanga ambao unatuangazia kuona ni neno. Hilo joto hilo ni Roho Mtakatifu. Sawa? Nikifanya hivyo nitakufundisha hivi, Roho Mtakatifu hawezi kuonekana na haya macho, lakini ni halisi sana. Sawa? Huwezi kuona joto, lakini joto likitokea unalihisi joto. Sawa? Watu wanaanza kujipepea pepea, lakini wanachokipepea hakionekani lakini wanahisi, na likizidi mara fulani mtu anashindwa kukaa pale. Joto likizidi. Joto ni halisi lakini halionekani. Roho Mtakatifu ni halisi lakini haonekani. Bwana asifiwe. Tunaposema njoo turuhusu Roho Mtakatifu atembee, kuna mtu hataona kwa macho Roho Mtakatifu, lakini akianza kutembea Roho Mtakatifu anakuwa halisi. Yaani mtu anaweza akahisi kama ameguswa na mkono wa mtu. Sawa sawa. Kwenye ibada za Roho Mtakatifu, mtu mmoja alikuwa anaguswa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akimgusa, anamgeukia jirani yake, anamuuliza, vipi? Kuna nini? Sasa mimi mbona sijakusemesha? Mbona umenigusa? Sijakugusa. Wanaendelea kuabudu. Wanapoabudu anahisi kuna mtu anamgusa, anamgeukia jirani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni kama lile joto. Tukiwa na mfano wa jua. Sawa? Tukiwa na mfano wa mtu, kuna mtu hapa anaitwa Makunja. Sawa? Makunja ni mmoja, lakini ametengenezwa na vitu vingapi? Vitatu. Sawa? Nisaidie kusoma. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Makunja ni mmoja, lakini ametengenezwa na vitu vitatu. Wathesalonike wa kwanza sura 5:23 Biblia inasema, ndio, Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Ndio. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Tuishia. Nanyi nafsi zenu, roho zenu na miili yenu. Sawa? Kwa hiyo tukimsema mtu ni mmoja, lakini anatengenezwa na vitu vingapi? Vitatu. Ana roho, ana nafsi, ana mwili. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ana roho, ana nafsi, ana mwili. Akitokea, anatokea mtu mmoja, lakini anatengenezwa na vitu vitatu. Mungu akitokea, anatokea kama Mungu mmoja, lakini anatengenezwa na vitu vingapi? Vitatu. Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Ukiondoa neno, huyo sio Mungu tena. Ukiondoa Baba, sio Mungu tena. Ukiondoa Roho Mtakatifu, sio Mungu tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ndio maana sasa hata imani yetu tunaposema tumeokoka, imani yetu inaamini katika Mungu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Hatusemi kwa sababu hili kanisa linaitwa utakatifu na Roho Mtakatifu, kwa sisi huwa hatuna mpango na Baba, huwa hatuna mpango na Neno, sisi tuna mpango tuna Roho Mtakatifu. Hatusemi hivyo. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Hiyo ni message, yani the holiness and Holy Spirit, that's a message. Sawa? Ule ni ujumbe ya kwamba tunataka kueneza vitu gani? Tunataka kueneza utakatifu na Roho Mtakatifu. Lakini kila wakati akitajwa Roho Mtakatifu, Neno ametajwa, Baba ametajwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Yaani ni kama vile ukikutana na mimi leo tukitoka hapa ibadani, mtu anasema nimemwona Makunji. Sure. Wewe umeona mwili wangu. Si ni kweli? Lakini aliyeona mwili wangu ameniona mimi. Si ni kweli? Jina la Bwana libarikiwe. Hujawahi kuona roho yako, wala nafsi yako hatujawahi kuiona, lakini tumekuona tayari. Siku moja Yesu akawa anaongea na wanafunzi wake. Wanafunzi wakasema, sisi utuonyeshe Baba tu inatosha. Tuonyeshe Baba. Yesu akasema, wewe, mimi niko na ninyi siku zote. Unasemaje tena nionyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa nini? Baba anaishi ndani yangu na mimi naishi ndani ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwelewa Mungu kwa lugha fulani hivi nyepesi. Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa kanisani mpaka siku unakufa, alafu siku unaenda mbinguni na unaenda huko busy unataka kumuona Roho Mtakatifu hapa yuko wapi? Kumbe Roho Mtakatifu yuko ndani ya Baba. Mimi sina shida na Baba, nataka neno yuko ndani ya Roho Mtakatifu. Watakuchanganya. Siku utafika mbinguni utachanganyikiwa, utarukwa na akili, unaanza kukimbia uchizi huko. Sasa unakimbia uchizi mbinguni, malaika wanakukamata. Kamata yule pale. Sijui kama inaweza kawa. Yesu asifiwe. Hatuchanganyikiwe tukifika mbinguni, sawa? Tunachanganyikiwa hapa duniani, ila huko hamna michanganyo. Sawa? Sasa kwa hiyo mtu ni expression ya Mungu. Yaani unapoona mtu ni maelezeo ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu Mwanzo 1:26 Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Amen. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa mfano wetu sisi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, awe na sura kama yetu. Mfano wetu sisi ukoje Mungu? Sisi ni mmoja lakini tuna nafsi tatu. Kwa hiyo tufanye mtu mmoja naye ambaye atakuwa na nafsi tatu. Sisi ni mmoja ila yuko Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Mtu awe mtu lakini ana roho, ana nafsi, ana mwili. Sasa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kila ukiona mwili ni maelezeo ya Yesu. Biblia inasema hakuna mtu yote aliwahi kumuona Mungu mahali popote, ila Yesu Kristo aliwahi kuonekana, akaishi duniani kwa miaka 33 na ngapi? Na nusu. Sawa? Kwa watu walimuona Yesu, watu walimgusa Yesu. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu, an expression image of God is Jesus. Sawa? Yaani ukitaka kupata taswira halisi ya Mungu, unamtazama Yesu. Bwana asifiwe. Ukitaka kupata picha halisi, haumwangalii Roho Mtakatifu, unamwangalia Yesu. Kwa nini? Yesu ndiye maelezeo ya Mungu. Yesu ndiye aliyevaa mwili akaja akakaa na sisi. Biblia inasema tukauona utukufu kama wa mwana pekee wa pendo la Mungu. Bwana asifiwe. Ukitaka kuniona mimi, wewe angalia tu mwili wangu. Hivyo, wewe unataka kuniona mimi, wewe angalia tu mwili wangu basi. Alafu nenda huko usemaga nimemuona Makunji. Ukitaka kumuona Mungu, wewe muone Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa anapokuja neno sasa, Mungu akafanya mtu kwa mfano wake, kwa sura yake. Sura, nisiwafundishe sura. Sura ndio ile inaitwa utakatifu. Ningefundisha hapo, ningekuwa nafundisha kitu cha somo kinaitwa utakatifu na Roho Mtakatifu. Leo nafundisha Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ningekuwa nafundisha utakatifu na Roho Mtakatifu, ningekuwa nakufundisha sura ya Mungu na Roho Mtakatifu. Sura ni utakatifu. Ukisikia kwa mfano wetu na kwa sura yetu, maana yake huyu mtu awe kama sisi kwa muonekano, lakini awe anafanya kama sisi kwa matendo. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Baba, huyu Neno, huyu Roho Mtakatifu
hawa watu watatu, nikisema Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Nafsi ya kwanza anaitwa Baba, nafsi ya pili anaitwa Neno, nafsi ya tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Sasa nafsi maana yake ni nini? Sawa? Bwana asifiwe. Nafsi maana yake ni nini? Ili nikusogeze mbele kidogo, nikutoe kwenye michanganyo. Kusema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Nafsi maana yake ni nini? Nafsi maana yake ni utu au mtu. Nafsi maana yake ni mtu au utu. Sasa utu ni hali, si ni sawa tu Mungu eh? Utu ni hali. Alafu mtu ni kitu halisi eh? Kwa tunasema mtu. Ni kama vile ukiniona mimi unasema nimeona mtu. Lakini kuna vitu fulani nikifanya unaweza ukasema huyu jamaa hana utu. Utu ni hali. Mtu ni kitu ambacho ni tangible, kinashikika. Amina watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ni mtu, nafsi ni utu. Kwa kama nafsi ni mtu, inatupa nafasi ya tusogee mbele kidogo kujifunza. Tuseme hivi, Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kama nafsi ni mtu, kwa tunasema Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Sinsa? Sinsa watu wa Mungu. Kama nafsi ni mtu na tumesema Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, inatupa fursa ya kusema hivi, Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Kwa hiyo mtu wa kwanza anaitwa Baba, mtu wa pili anaitwa Neno, mtu wa tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye nimemchanganya apunge mkono. Ambaye nimekuchanganya mpaka hapa. Ambaye tuko pamoja apunge mkono. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Amen, amen. Ufahamu, uelewa, unajua ukikosa ufahamu kwenye maeneo fulani unaishi maisha fulani magumu kwa sababu una maarifa. Yesu asifiwe. Kama Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu, sasa nikifika hapo nina uwezo wa kukufundisha vitu vingi kumhusu Roho Mtakatifu. Naweza nikakufundisha ushirika na Roho Mtakatifu, kwa sababu sasa unajua Roho Mtakatifu ni mtu. Sawa? Naweza nikakufundisha sifa za Roho Mtakatifu. Anasema ni sifa mojawapo ya Roho Mtakatifu. Usipojua kama ni mtu, tukianza kusema sifa za Roho Mtakatifu hautaelewa. Sawa? Nikianza kufundisha kazi ambazo unataka kufundisha leo, nasema Roho Mtakatifu anafundisha, nasema Mungu wangu, Roho Mtakatifu anafundisha. Wanaofundisha ni watu. Sawa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Naweza nikafundisha sasa karama za Roho, roho 7 za Roho Mtakatifu, matunda 9 ya Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kwa kupana upana sasa, baada ya kupata msingi ya kwamba huyu ni mtu wa tatu katika uungu. Lakini wanapishanaje hawa watu? Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kila wakati ukiona Baba unaona muasisi wa kila kitu, mwanzilishi, mtoa wazo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kila wakati ukifikiri Baba unamfikiria muasisi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nisaidie hapa angalau kufundisha tofauti kati ya Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Njoo nifundishe hivi. Naomba watu watatu waje hapa. Wale wanaosinzia wale waje hapa angalau kupunguza usingizi. Njoo msimame. Sasa haimaanishi wote mnaokuja mko mnasinzia. Kwa mtoto mfano. Watatu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka angalau kukupishanishia Baba, Neno na Roho
Mtakatifu. Huyu ni Baba. Msiseme kwa sababu ni mrefu, sawa? Nimemchagua tu awe Baba, sawa? Huyu ni Neno, sawa? Huyu ni Roho Mtakatifu, sawa? Sasa utendaji unaanza. Tunataka kufanya mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Baba ndiye anasema, sawa? Anamsemesha nani? Anamsemesha Neno na Roho Mtakatifu. Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Anayetoa wazo la tumfanye mtu kwa mfano wetu ni nani? Ni Baba, sawa? Anayefanya mtu ni Neno. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo. Tunakumbuka Yohana 1:1-3. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Baba alipokuwa anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, Neno ndo alikuwa anafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Neno anafanya, Roho Mtakatifu alikuwa anadhihirisha, anafanya iwe halisi. Yesu asifiwe. Ngoja nirudishe nyuma. Si umeona hii taa inawaka? Umeona hii taa inawaka? Mimi nataka mwanga. Kwa hiyo mimi hasa ndo mwanzilishi. Nasema washa taa. Kwa mimi ni Baba. Namwambia Neno, washa taa. Neno anaenda kwenye switch pale, anawasha. Lakini ili taa iwake hii, lazima pawepo na umeme. Sio iwepo tu taa. Umeelewa? Naelewe? Unaweza ukaenda kuwasha pale, hii taa isiwake kwa sababu umeme haupo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio umeme. Sawa, Roho Mtakatifu? Amen. Wewe ndio umeme. Sinaeleweka? Kwa huyu anasema nataka mwanga. Huyu anaenda kuruhusu mwanga uje. Huyu anadhihirisha mwanga. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa chochote ambacho unakiona, muasisi ni nani? Ni Baba. Mtendaji ni Neno. Mdhihirishaji ni Roho Mtakatifu. Sawa? Naongeza mfano wa pili. Baba anasema nataka huyo apone ugonjwa wake. Sawa? Huyo asianaumwa. Baba anasema nataka apone. Yesu amelipa gharama. Sawa? Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulifanya nini? Tulipona. Roho Mtakatifu anadhihirisha uponyaji kwa yule baba. Kwa hiyo hapana kitu kinafanyika hawa watatu wasiposhiriki. Tunamtaka Josephine kwenye wokovu. Sawa? Bwana asifiwe. Amen. Sasa haya mambo yako hivi mpaka sasa hivi tunavyoendelea. Hapa ni mbinguni, sawa? Hapa ni wapi? Ni mbinguni. Hapa ni duniani. Sasa hivi tunavyoongea, Baba na Neno wako wapi? Mbinguni. Usije ukapata shida. Hiyo iko Matendo ya Mitume sura ya 7. Kuanzia mstari wa 53, 54, 55. Amen. Amina, mtu wa Mungu Anasema wakati Stefano anapigwa akainua macho juu, akauona utukufu wa Baba na Yesu akiwa amesimama mkono wa nani? Wa kulia wa Baba. Sawa? Ndani yake Stefano alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Stefano alikuwa duniani, alijaa Roho Mtakatifu. Akainua macho mbinguni, akamuona Baba, akamuona na Neno. Kwa hiyo sasa mission ya wokovu inaanza hivi. Baba anasema namtaka Josephine. Sawa? Anaposema namtaka Josephine, Neno alishalipa gharama ya kuokoka kwa nani? Kwa Josephine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaambiwa katuletee Josephine. Josephine yule baba. Katuletee Josephine. Sawa? Josephine sasa amekuja. Roho Mtakatifu akija hamshiki Josephine, anamchukua, mkabidhi Yesu.
Umewahi kusikia sala ya toba wao tunasema umpokee Yesu? Yes. Bwana asifiwe. Hatusemagi umpokee Roho Mtakatifu. Hatusemagi umpokee Baba. Tumesema Yesu ndo express image of what? Of God. Ukitaka kuja kwa Mungu lazima uende kwa Yesu. Ndio maana tunasema this jamaa is the only way. Hapana option kusema nyie mmezungukia. Mwe kusikia watu huko duniani wanasema wote tunaenda mbinguni tu, tumepita tu njia tofauti. Mwe kusikia? Hakuna njia tofauti, njia ni moja tu. Jina la Bwana libarikiwe. That's jamaa is the only way. Yaani huyu ndio njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba asipopita kwa huyu. Sawa? Kwa Roho Mtakatifu alipomtafuta Josephine akamkabidhi kwa Yesu. Lakini Josephine hakutafutwa mpaka Baba aliposema. Jina la Bwana libarikiwe. Akishamkabidhi huyu, akamkabidhi kwa neno. Huyu anaenjoy. Wow, Yesu, nimeokoka. Anajisikia raha. Anapojisikia raha ameokoka, neno anasema sasa rafiki yako ni huyu. Endeleeni. Wamerudi wametulia pale. Wamebaki tena hawa wawili, Roho Mtakatifu na nani? Na Josephine. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Baba tena anasema nataka faida. Sawa? Neno alishalipa gharama kwa ajili ya kupatikana nani? Faida. Halipi, analipa. Alilipa deni yangu kwa gharama. Unakumbuka siku zile? Kule miaka zaidi ya 2000 sasa imefikaribia 2000 Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Imepita miaka 2025. Sio sawa? Anasema nataka faida. Akisema nataka faida, huyu alishalipa gharama ya upatikanaji wa faida. Kwa Roho Mtakatifu anaambiwa tuletee faida. Roho Mtakatifu na kazi zake. Unaanza kuelewa kinachoendelea? Umeanza kumuona anachoendelea nacho? Hayuko mbinguni huyu jamaa. Huyu mtu wetu wa tatu anaitwa Roho Mtakatifu yuko wapi? Mbinguni. Akimpata huyu, anachukua, anamkabidhi neno. Sawa? Hapa katikati anaingilia pasta moja anaitwa Makunja Obedi. Sema Yesu, nakuja kwako. Kinachoendelea na muunganisha na nani? Na Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia leo sitarudia tena kwa jina la Yesu. Ana enjoy fellowship. Akienjoy tu fellowship, Yesu anasema rafiki yako huyu hapa. Huyo ndio utatembea naye siku zote. Sawa? Bwana asifiwe. Baba anasema nataka Frenki. Sawa? Neno alishalipa, katuletee Frenki. Hawa watu wanakuja kwenye ufalme. Nimesoma Ezekiel ya kwamba nitakwenda niwatoe katika yale mataifa. So unakumbuka? Ezekiel 36 kuanzia mstari wa 21. Huku ndo kwenye mataifa huku ndo kwenye mataifa mlikotawanyikia huko. Hapa ni duniani. Sawa? Ndio mmetawanyikia huko. Sasa mkiwa mmetawanyikia huko, huyu mmoja katawanyikia kwenye uzinzi, katawanyikia kwenye uongo, katawanyikia kwenye tamaa, katawanyikia kwenye kuna watu wanapenda shule kuliko Mungu. Sawa? Kwa hiyo mwingine katawanyikia kwenye shule. Gusa popote usiguse darasa. Sawa? Mwingine biashara. Sasa tuongee mengine yote ila biashara yangu hapa. Hapa. Habari za Mungu hizo achana nazo. Biashara kwanza. Kwa huyo naye katawanyikia kwenye biashara, huyu kwenye shule, yule kwenye kazi za mikono, huyu kwenye familia, huyu kwa wazazi wake, kila mmoja. Kwa hiyo anatoka Roho Mtakatifu anaenda kutafuta watu. Anawatafuta watu likiwa ni agizo la Baba. Namtaka Frenki. Kwa Frenki anatwaliwa, anakuja kukabidhiwa kwa neno. Angalia, Baba hakabidhiwi mtu. Usipojua vizuri operation zinazoendelea, unaweza ukamdharau huyu mzee hapa. Si ni kweli? Mbona yeye yupo tu pale, hamna anachoendelea nacho.
Lakini huyu ndo anayasema sasa Fred, sasa Faida, sasa nani? Ni huyu. Hauji kwenye ufalme. Yesu alifundisha akasema, hakuna mtu anaweza kuja kwangu asipovutwa na baba yangu. Unakumbuka? Hauji kwenye ufalme kama baba hajakuchagua. Nisaidie kusoma ile Yohana 15:16. Watu wa Mungu wanaweza tukaongezea ufahamu. Bado tunaendelea kuwatafuta. Yohana 15:16. Ndio. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Na matunda yenu yapate kukaa. Ndio. Ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani, hao watu wote waliokuja hapa, kuna mmoja hapa amemchagua Yesu? Eti Josephine amemchagua Yesu? Bwana asifiwe. Faida amemchagua Yesu? Baba ndo amesema, akamwambia Yesu, sasa namtaka nani? Faida. Roho Mtakatifu akaambiwa na neno, sasa tuletee nani? Faida. Unapoona mtu anasema ameokoka, hajajichagulia wokovu. Achana nao waliozaliwa kanisani na kulelewa kanisani na kukulia kanisani, kwa sababu wako watu wa namna hiyo hawajaokoka. Ni wa Pentecost by blood. Sawa? Huwa nasema hivi, kama wewe ni mpentekoste wa kuzaliwa, hapana upentekoste wa namna hiyo. Hapana urokole wa namna hiyo. Usiseme baba ni askofu, mama ni mama askofu. Unafika umri unasema peke yangu kuanzia leo namkubali Yesu. Kwa sababu